na wakati unalo neno. Elia alijua neno, akasema nimekuja kwa neno lako, nani unisikia kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Moto ukashuka ukaramba yale maji na ile sadaka, watu wakajua hakika huyu ni nani. Lakini wale wengine si walijichana chana mpaka nyeni. Bwana Yesu asifiwe. Elia akasema mwamsheni Mungu wenu, pengine amelala, pengine ana usingizi, pengine ana safari. Sijui wewe kama umemwambia shetani kwamba waamshe watu waliokuwa wananitesa. Sijasikia kama watu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe ushindi wakati neno nalo? Na Mungu anasema anakaa ndani yako. Katika Wakolosai anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, ili lolote mnalofanya mfanye katika yeye. Sasa watu leo wamejiamulia wao kuliko neno. Neno wameliacha, wameamua wao, ndio maana wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno mwambie mwenzio huwezi kupigwa. Neno linasimama, neno linakutetea, neno linaishi. Neno litapambana na madhabahu ya nyumbani kwenu. Neno litapambana na kiti cha uganga. Neno litapambana na mizimu ya kwenu. Neno litapambana na wanakijiji wanaokupiga vita. Neno litapambana na wako zako. Hujanielewa? Neno lina nguvu, ila hatujajua tu kulitumia. Neno lina uwezo kunyamazisha kelele za waganga. Wale waganga walifiata mikia, wengine walikimbia. Yeye akasema kamateni, chinja kabisa. Jamaa alikuwa na uinjilisti wa hatari. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wamepigwa giza kwa sababu hawajalifahamu neno. Neno ni nuru, neno ni mwangaza. Neno lazima giza itoweke. Likiingia mahali lazima tai wake. Watu wataona hapa kuna mtumishi wa Mungu. Hata kama wewe hujajitambulisha, hata kama wewe hujasema, lakini watasema huyu mtumishi wa Mungu. Mimi kokote na